اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله صلى الله عليه. مسجد الهدى نا الهدى تي في wangependa kuungana na Waislamu wote kwa jumla hapa nchini na ulimwenguni katika kusherehekea Maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika kufanikisha msimu huu wa mafunzo mengi kuhusiana na maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Alhuda TV itakuwa ikipeperusha hafla za Maulid zitakazofanyika katika kaunti mbalimbali hapa nchini kila siku ya Jumamosi na Jumapili. Ikiwa utapendelea hafla yako ipeperushwe na Alhuda TV, wasiliana nasi kupitia nambari ya simu 0703 689534. Alhuda TV, mwongozo kwa umma. Yamjuna tahta liwa'i man nadana sallallahu